Mtazamaji wa Global TV Online, na kuletea makala mafupi kabisa yanayohusiana na msanii wa filamu Jeanne Kabula. Hali ya kiafya ya msanii wa filamu za kibongo Miriam Njorwa alimaarufu Jeanne Kabula inasikitisha. Mwili wake umepungua, akili yake haipo sawa, anakia dalili kwamba ana matatizo makubwa, na hayo yamedhihirika hivi karibuni baada ya Kabula kutembelea ofisi za Global Publishers Mbamaga Mwenge jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni majira ya saa 2 za usiku Jeanne Kabula alipoibuka ghafla bila taarifa wala miadi, akiwa na dukuduku kubwa ndani ya moyo wake. Global TV Online ilimkaribisha, na hivi ndivyo mazungumzo kati yake na mimi mtangazaji wako Brighton Masalu yalivyokuwa. Tuna kuambia kama nyumbani kwenu ni Msoma kule. Mimi nyumbani kwetu sio Msoma. Mimi kwa maisha ambayo nilikuwa naishi, nilikuwa najua mimi kwetu ni Msoma. Lakini mimi sio. Mama yuko wapi? Mama ambaye nilikuwa naishi naye Tanzania. Mama yako mzazi? Sishakwambia mimi ndugu zangu ni wa Marekani. Okay. Kwa mama yako yuko Marekani? Yes. Okay. Na wale ndugu wa Msoma ambao kunaishi naye kwa utotoni? Wako Msoma. Wako Msoma. Katika mazungumzo yake, Kabula amesema kwamba yeye si Mtanzania, ni Marekani, na alikuwa hajijui hilo kwa kipindi kirefu, lakini sasa anajua kwamba yeye ni Marekani na mwanamuziki Rihanna ni dada yake. Maelezo haya yanadhihirisha kwamba kuna kitu hakipo sawa kwenye kichwa chake. Je, ni nini hasa anachotaka Jeanne Kabula? Tafutiwa wema sepetu. Ndio mtu ambaye anaweza akanisaidia kwa kipindi hiki ambacho nitakuwepo hapa mpaka ndugu zangu wapatikane. Okay. Na najua wananiona na hii habari itasambaa Tanzania nzima magazetini na kila kilichofichwa kinaenda kuwa wazi. Global TV Online ilifanya jitihada za kuonana na Wema, lakini haikuwa rahisi. Ikafanikiwa kumuunganisha naye kwa njia ya simu, na hivi ndivyo mazungumzo kati yao yalivyokuwa. Wema, ukiniona utalia. Sina pa kwenda, walikuwa wananitesa. Sina pa kwenda. Wema Sepetu alieleza kwamba yupo msibani Kigamboni, kwa hiyo hawezi kumsaidia kwa muda huo. Ikabidi Global TV Online ifunge safari na Jeanne Kabula mpaka kituo cha polisi cha Oyster Bay alikolala mpaka asubuhi ya siku iliyofuata. Kwa kifupi, hiyo ndiyo hali halisi ya msanii wa filamu Miriam Njorwa ama Jeanne Kabula, anahitaji msaada. Kama umeguswa, unaweza kuwasiliana na ofisi za Global Publishers au ndugu zake kwa msaada wowote ambao unaweza ukautoa kama mdau wa tasnia ya filamu na mtu wa kawaida. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the house of favorite newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo, na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers. Ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite.